to Kandwa. That's where we had the fierce battle. Chikandwa. Yeah, we're going to Chikandwa. That's where we had our fierce battle. Kali wetoke ni lewa no tulabawo chitivo mpremezo ye kwanga His Excellency Yoweri Kaguta Museveni gali inaba mkubazi wana ko elema bali wali bali kutreki agenda aita aita obitundu oizo jita uwe triangle eno mjezato kotela elakuma bali wali ainao echepe iche Eranga ne omuzunguru wali nyo. Eranga bozunguru omuzunguru bode gaji wali. Neba ne kubazura na kwa. Ito kena wano kakati. Aiki deru weru. Aiki deru weru. Kayaka kwa eka dule. Baka somo kwa munga wadule eta. Oro njende changa tu. Oro njende changa tu. Nega juki na tuwano ona ona emundu ya keke lopfo ufi. Agenda balambuza. Agenda balambuza na wawuzani kumataka abaona uu. Abataka baona wo awe nyumba kumukavua wo wo mgenzi lusera sendi abani agenda baraka awawe yeko ikawe bani wakubide chikopola agenda baraka awo ati tulise nyungu tulise nyungu kule kudekaragala kule kudekaragala ili naona wa mbua unana wa famulutawe akajambo Zai kuru kese miungwa mwenge te Awe na wane mudi ya keke la Awe mgenzi manje li Na awe wali Akazunguru kakoye kanywe damazi Kakoye msera Ne mama anwende kumazi Chino chafwa yoko na mkuru tuwine Kata ina garubi hindi Na ete tumanyo baza agude Nenga tuweo kendeyo. So, kwewa chobole kendese muto, kapeka masuli ita, bagena kubanga, bagu kila eli ewobu lezi. Agena maso kati wa nukuni tuli zero we mzei atuse zero we zero we atuse wo akute yomu nyolia atakenze mu nyolia agenze na magabi bakute na magabi bachamide wa nwa mzei matofu kezekia bagenze mu na magabi aha ubotuna mkono peche kono imamu nanika imamu nanika uyo uwe imamu nanika Aisewo, so ya kati sape kusanga o saba saji ya bajumie muna je Aisewo uisi Mhozi atumia kendo tabira bakubajute ya limu wana moto Awa agenda mulaga Uwa manje hizini tuwa ula Wewo Amulaze wendifani ya nola nasamba mchari ya mkweka ya mfumbi na ngane mbele wangu na chongi na wano na mama no mwuzi kuruwa wala beka batu ya bako oye mbiyo basi sasa mi batu meenga jukira mchichisu viro kubantino bage na kusura you know Bukomero? Yes. Bukomero? Yes. And this is where Earth Mineros is right from. Oh. Yeah. Sizon Kureche Sasso Chirina. So for now we are going to come from here then in the morning we are going to Makurubita we are asking we're going yes! to so we shall start from there in the morning so rest will come here okay. I should be behind Kutete shuru chino, juki na kichiki na chukura mwaka kwa kinana mwena Mkumu renda kinana mwena, yera ya sura wano Haba juki na hurungi, omu genzi, elifazi, matofu Wanoe hiniwe ya sura Haba na umchala, haba zukuruga koye Tumule ngena fasti sani na yali wali kivitua miteke na hurungi Agamba singani mugavana, binodani neja angademu Wabu nakabu manjibo wa bodega adibo Haino kusura kakoro mbukwe
Mary, I want to poop. This man will never change. He's back to his dirty tricks again. Many people are angry with him. Remember, it's not the first time they have done it. He just disappeared. No, he's fine. It's okay. Yeah. Your grandfather used to turn into cats. Now he has become a cat. He's just surrounding the area. Maybe to reassure you, I'll just follow me. I'll show you where he is. Yeah, you go. Madam. We are still checking. No. The doctor. I'm tired. Let's use an Uber. To where? Where's that house? Yes, madam. Okay, let's go. Muhozi. Ndaba ho.